would. Yo, sina sense of humor, hakuna kucheka, hakuna huruma. Poa basi, kama ulikuwa unachoka iko fine. Ingia hapo kwa kija kuna kataikia. Kwa kuchapia buda. Sikitu yako ime star. Hii imepita hapa buda kwanza denge nayo. Miguu nayo denge. Kabla sija kufatia hii since tuletea maji, tusetia hapa maji ya kiugali ama maji ya sema. Wacha hiyo kibomu kinavuta hapa kibomu. Uiza buda. Ah, busy ni vina. Oya. Amka. Taimu ya kupeleka mali imefika. Lakini ticha alisema ukichelewa ndio ndio mzazi. Wewe acha stories za mode. Shika hii mali upeleke. Oya fala. Come bunge na kadem. Naona umeleta mali eh? Mm. Yeah, poa. Ujampatia pesa. Awe ishia utagetu kile kamizo zingine baadaye. Hauna bahati raundi. Wewe na ndugu yako itabidi mhame. Sitaki ujinga mimi. Yeye na marafiki zake hawa wakora hawatashindwa kuniletea mo polisi kwenye ploti yangu. Hii si police station. Umesikia? Mwambie hivyo.
msichana nataka nini? Nataka huyo kijana anaishi hapa. Yeye ni nani kwako? Kazi yangu na nimetumwa na mama. Kazi yako ameshikwa leo asubuhi na polisi. Sasa wewe vile utafanya, utarudi nyumbani ukaambie mamako. Sawa? Pole sana msichana. Sijui, labda nikupeleke ukamuulize.
Songa, acha kujaribia biashara hapa. Wewe unataka nini? Kwa nini? That could be your daughter, your sister, or friend. That could be your son, your brother, your friend, or your neighbor. That could be me. That could be me. That could be me. That could be me. What are you doing to help protect the rights of children in your community?